Huu ni mwaka wa huzuni na mwaka wa masikitiko makubwa sana kwa wapenzi na mashabiki wa kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mwaka 2024, ni mwaka ambao wapenzi wa Mtume wamepata pigo kubwa sana la kuondokewa na mmoja katika wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wetu, shekhe wetu, Maalim Kasim Uwesu ibn Abdallah al-Maruf Petekwa, ambaye tarehe 6 ya mwezi wa 6 majira ya asubuhi aliweza kufariki dunia. Hakika kila mmoja aliposikia kwa sikio lake alihuzunika sana katika nafsi yake na aliumizwa sana ndani ya moyo. Hakika macho hayakuamini kwa kile walichokiona baada ya jeneza lililobeba mwili wa Sheikh Kasim al-Maruf Petekwa wa al-Madrasa Sifatu Nabawiya al-Karima ukiwa ndani kwa ajili ya kusaliwa na kwenda kuzikwa. Hakika mwaka wa huzuni sana. Hakika tutamkumbuka mwalimu. Hatuna mengi ya kusema zaidi ya kumwombea dua. Mwenyezi Mungu alifanya kaburi lake miongoni mwa viwanja katika viwanja vya pepo. Basi nikuomba ndugu yangu tuungane tena mimi na wewe katika kuendelea na vipindi mbalimbali ndani ya Faraja Yangu TV. Wakati huu tuwatazame wadhamini wetu wa Faraja Yangu TV. Nipo na mmoja wa viongozi wa Al-Madrasa Tufatahi kutoka Keko. Tupo katika viwanja vya maeneo jeti Rumo, ambako leo kutakuwa na shughuli inakutarisha darasa kubwa mbili. Kuna darasa Sharifatul Rahman kutoka Tandale, lakini bila kusahau wako Fatahi kutoka Keko, wanajiita wa Mongoli. Na nipo na mmoja katika viongozi wao wakubwa kabisa, maarufu wanamuita Kabipe. Lakini tumpe nafasi ya kutaja majina yake matatu kabla tujaendelea kwanza na maswali mengine. Karibu. Naam, asalamu alaykum warahmatullahi taala barakatuh. Kwa majina naitwa Rashidi Kabipe Shelali. Hilo ndio jina langu, ila almaarufu Kabipe. Maarufu Kabipe. Watu tumezoea kukuona katika majambo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hata juskati tulipatwa na msiba mzito sana. Watu wengi wa tasnia kule msiba, kila mmoja aliubeba kwa namna yake na alibukea. Kwa kuwewe kama mkongwe na mdau mkubwa katika tasnia ya dufu, msiba wa mwalimu Kasim maarufu Petekwa umeupokeaje? Kwa kweli kama mimi nimepokea msiba kwa masikitiko makubwa sana. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Ila ile ni safari yetu, kwa kila mtu ataipitia ile safari, lakini kikubwa ni kumuombea kheri yeye na sisi kujiombea kheri leo na kesho, maana wote safari yetu ni moja inshallah. Kwa hiyo tujitahidi ni tu kumuombea Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, amin inshallah. Sawa, leo mnakutana na Sharifa Turrahmani kutoka Tandale. Katika historia Sharifa ni watu wakubwa sana, wamefanya matukio makubwa, ni uwezo wao unafahamika. Vipi mjiandaa nyinyi kama Fatai katika kumkabili Sharifa Turrahmani siku ya leo? Asante sana kwa nicheke kidogo, maana Sharifa ni kweli darasa kubwa kwa watu wanalijua, lakini ukifuatia historia Fatai ni darasa kubwa kuliko kuliko Sharifa. Fatai imeanza muda mrefu, mwaka 1983 ndio imeanzishwa, lakini kutokana na tasnia zinavyoenda kuna kupanda na kushuka, siwezi kukataa kama Sharifa kwa sasa wakubwa na sisi ni wadogo kwa sasa, lakini kutokana na shughuli hii na hadhara hii, wapenzi wa Mtume watajua nani mkubwa kati ya Sharifa na Fatai. Yangu mimi hayo. Sawa, walimu, watu wengi tunakuona katika sekta mbalimbali. Ndio. Unafanya sekta mbalimbali uko katika darasa. Ndio. Sasa watu wanataka kujua Mwalimu Kabipe, yeye professional hasa wa jambo gani anapokuwa darasani? Ni professional yake hasa ni ipi? Ni kitu gani ambacho yeye ndo mwenyewe? Mimi professional yangu mimi kupiga kelele. Lakini kidarasa mimi mpiga dufu, naimba. Zamani nilikuwa natinga, lakini kwa uzee huu sasa hivi kidogo kutinga na kwa mtihani. Ila kwa professional mimi mpiga dufu kwa sasa hivi. Mpiga dufu kwa sasa hivi. Sawa, lakini Keko ndio mnatokea Fatahi
lakini pia kuna madrasa nyingi unaweza kuzisikia zinatokea keko, lakini mbona mara nyingi sana tukijaribu kuzifuatilia watu zioni katika matukio, shida kubwa ambayo inatokea keko ni nini? Yani inakabili kitu gani watu wa keko mpaka tushindwe kuwapata kwa wakati? Aha, shida iko sehemu moja, cha kwanza mawasiliano, pili kwa kiko yetu nasema kama kitongoji ambacho kufika kwake kwa zamani ilikuwa mtiani. Yani kitongoji ambacho kama kimejitenga. Unaweza kusema kisiwa. Yani unaweza katembea ile safari yake kuja kufikia darasa ni kwetu lazima utembee umbali mrefu. Lakini kwa sahi mashallah kwa utandawazi umesaidia mtu anaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kunafikika kwa urahisi. Lakini changamoto ilikuwepo kwa darasa zetu hizi za keko, zamani zilikuwa darasa mbili tu. Ndio darasa kongwe Fatai na Jabali Swafa. Lakini kadi ya siku zinavyokwenda wanafunzi wa Fatai na Jabali Swafa wanaanzisha madrasa nyingine. Kwa hiyo kwa sisi tunavyojua wakongwe, kuna mtu akitoka darasani akawa na kinyongo chake anahamisha sehemu nyingine. Na akishahamisha sehemu nyingine anaendeleza kule chuki. Sawa eh? Chuki ile ndio inasababisha watu wengine kuonekana sio. Hata kama ufanya jambo linapendezesha mtu lakini mwingine anaona jambo lifa nini? Jambo sio. Kwa hiyo nafikiri mimi naona watu badilike. Zile zama za kusema mimi nimetoka kule hapa nifanye hivi na hivi tubadilike. Na ndio maana sasa hivi mashallah tuna session zetu hizi Faraja TV ili kuondoa huu uhasama. Yaani kila mtu anajifanya mimi nina ugomvi na mtu fulani, yale masuala tuyaache. Sasa hivi tuungane watu wote tuwe kitu kimoja, tufanye majambo tunapokutana, jambo likiisha tunapiana mikono basi maisha mengine yaende. Umesema keko kwa darasa kubwa manake zina ziko mbili, ni Fatai pamoja na Ajabu Swafa umetaja. Lakini wewe kwa sababu ni mkongwe na upo kwenye tasnia ya dufu, ukiachana na Jabaru Swafa, unafikiria katika hao wengine ambao mbakia wachipikizi ambao wanakuja, nani ambaye anaweza ama anahatarisha maisha kwamba ya Fatai pamoja na Jabaru Swafa, kwamba huyu anapokuja inawezekana yeye akaja kuwa mtawala wa baadaye ukiachana na nyinyi wawili? Kuna darasa moja inaitwa Mwajirina, wapo keko pale, wana vitu tu fulani, ile wakirekebisha basi watakuwa vizuri. Yaani kuna vitu tu vidogo wakikaa kwenye mstari, wakaacha vitu fulani, wakaweka vitu fulani, wakarudi kwenye utandawazi ambao tunaenda nao sisi. Watatusumbua kwa sababu wenzetu kidogo wamedevelop kuliko sisi. Wana vitu vidogo tu ndo hawana. Ile wakiweka vitu hivyo sawa watatusumbua. Naam, nilikuwa na Mwalimu Rashid maarufu Kabipe na amezungumza mengi, lakini kubwa zaidi amezungumzia madrasa ya Muhajirina ambaye anaona kabisa inawezekana ikawa changamoto kubwa kwa wao Fatai pamoja na Jabaru Swafa. Hivyo tuungane mimi na wewe katika pindi vijavyo katika kuendelea kuifuatilia Faraja Yangu TV.